Kama umekuwa mtu ambaye unapita pita Twitter, utaona kwamba hapa kwa trends for you utaona kuna Lee funeral home, kuna breaking news, kuna Nairobi hospital, kuna hii, kuna COVID is killing na vitu zingine ambazo zina trend. Kwa kweli haya ni mambo ambayo yana trend sana sasa hivi. Tukija hapa kwa latest, utaona watu wanazungumza sana kuhusu Lee funeral. Nikianza na hizi tweets za Wakenya ambao wanazungumza sana kuhusu Lee funeral home. Na pia zaidi ya hapo, Honorable Ali Nur ameshare huu ujumbe katika Facebook yake. Ujumbe huu ambao pia unawashangaza wengi. Kwa nini akaushare huu ujumbe? Alichokiandika ni another sad news from Lee funeral home. Let's wait for the official announcement. Sasa watu wakawa wanajiuliza hivi ni kipi ambacho kinaendelea? Kwa nini Lee funeral ina trend? Watu wamesambaza picha nyingi sana kule mitandaoni. Picha zingine hata ni za kitambo ambazo wanazisambaza na watu wanajiuliza hivi ni kwa nini Lee iwe ina trend wakati ambapo tunafahamu kila kitu kiko sawa. Hivi kuna labda wanafanya renovation ya ile lile jumba au ni kipi? Sasa ukiangalia hizi picha, hii picha nadhani ni ya mwaka uliopita au nadhani ya 2020. Ni picha ya wakati wa Rais Moi ambayo watu wanaiweka sana. Kuna hii nyingine ambayo mtu amepita hapo Lee na anasema nothing is happening. Acha tusikie. There's no security. Someone is lying. There's security. There's nothing in the salt. Okay, hakuna chochote kinaendelea pale. Kwa hiyo nashangani kwa nini basi Lee funeral ina trend. Mtu ameandika watu waache kuspread habari za uongo bana. Watu waache kuspread taarifa za uongo. Mwingine anasema I'm informed nothing is happening at Lee funeral home. Okay. Kwa hiyo hakuna kitu kinaendelea pale. Kwa hiyo watu waache kusambaza taarifa ambazo hazijakuwa confirmed na kuzungumza chochote kuhusu Lee funeral. Kwa hiyo nataka tuone baada ya Honorable Ali Nul kushia huu ujumbe watu walisemaje. Kuna huyu ambaye anasema so sad that may his soul rest in peace. Hakuna mtu ambaye amefariki. I don't know why watu wanaongea sana. Kuna huyu mwingine anasema I pray for you today may the Lord that provoked. Huyu anazungumza pia. Mwingine anasema niko free leo ni Friday. Mwingine yani watu wana comment sana. Lakini let's hope hakuna chochote kinaendelea. Hizi tu ni story za Wakenya zenye Wakenya wanazungumza story ambazo hazijakuwa confirmed. Kwa hiyo nikiangalia vizuri sioni chochote na iwapo basi kuna taarifa ambazo zitakuwa confirmed basi nitahakikisha kwamba nakujuza zote papa hapa. Ukiingia Facebook utapata kwamba Lee funeral ina trend. Kuna huyu anajiita Abraham Mutai ameshare pia akaandika ti Lee funeral wa heavy security presence. I don't know why ameandika hivyo. Kulingana na ujumbe ambazo mimi naziona kila kitu kiko sawa kule na iwapo kuna taarifa ambazo zitakuja kutolewa hapo baadaye basi nitahakikisha kwamba nakujuza. Kuna huyu ambaye amepost huu ujumbe acha tuone. Anajitaje huyo ambaye ameshare huu ujumbe. Anajiita Paulina anasema hakuna chochote pia kinaendelea. Mwingine hapa anaitwa Ken anasema breaking news at the late. Okay, kwa hiyo tusubilie iwapo kuna kitu ambacho kinaendelea mtajua na basi tuache kusambaza taarifa za uongo. Hakuna mtu ambaye ametangazwa kufariki wala hakuna mtu ambaye ametangazwa kupata shida wala hakuna chochote ambacho kimetangazwa kwamba kimefanyika pale Lee funeral. Kwa hiyo sisi sote tutulie na tusiwe na uoga eti kuna kitu kimeendelea. Na basi tuiombee inchi. Wakati huu ni wakati wetu kushikana na basi tuendelee kuwa pamoja. Kwa hiyo tuendelee kuombea wenzetu wa Tanzania kwa kile ambacho kiliwatokea. Na basi tuache kusambaza taarifa ambazo ni za uongo. Kwa hiyo endelea kuganda nasi hapa nitakujuza iwapo kuna chochote ambacho kitakuwa kinajiri hapo baada.